Sisi kama Wakamba hatuna candidate wa president katika ballot paper. Hiyo ndio jambo ya kwanza. Kwa hivyo kila mtu ako na kuruhusa ya kuchagua mwenye anataka. Kwa sababu imekuwa tunaambiwa mwewe mnauza mbaye mnauza kilani ya Wakamba, mumetuva Wakamba. Sasa saa hii hakuna mtu anataka upresident ambaye ni Mkamba. Kwa hivyo kila mtu ajipange mahali anaona kuna mwangaza. Ama namna gani? Na sisi tumeamua tunajipanga na William Ruto. Sisi tunajipanga na nani? Tunajipanga na nani? Tunajipanga na nani? Wale wanataka kujipanga na ingine yao, hatuna shida na wao, lakini watu wacha na sisi tujipange. Jambo ya mwisho. Halo. Hii kitu nimesema miaka mingi na nataka niseme hivi. Kuna shida, kuna watu ambao wanaangalia wa Kenya, wanaona kama ni mbuzi, baba zao wamewaekea kwa zizi, waende kulisha. Kabla hatujaziliwa, wakati enzi ya baba yangu, hao watu majina yao ndio ilikuwa nasimamia Kenya. Enzi ya ndugu yangu ndio wanasimamia Kenya. Enzi yangu ndio wanasimamia Kenya. Sasa mnataka tuache wakuje kusimamia Kenya enzi ya watoto yetu?